hivi karibuni tutakuwa tunaenda ukambani tutingize miguu kidogo. Na baadaye tutakuwa tunaingia hata pale Kiluya tutingize pia mabega kidogo. Yeah. Wana Eagles wanasimama pale. Wanainua mikono juu. Wanapepeta jasho lao. Yes. Publicity. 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 Watu wote tuweze ku appreciate publicity kwa kazi njema ambayo wanaifanya. I welcome choir. I welcome choir. Yote ambao ni wa choir tupatie style moja hapo tafadhali. Yeah. I welcome praise and worship. Praise and worship. Kama dole tusianze kuomba na hiyo sio worship. Wow, hiyo ni choir, naambiwa hiyo ni choir. Hiyo ni choir. I welcome creative ministry. Wapi makofi? Makofi ya choir, wapi? Yeah. Creative ministry. Tena, tuwene? Ehe. Tunangojea kipindi cha pili cha mimi. Lakini kukatika, tunakatika mali hapa. Wapi instrumentalist tafadhali? Wapi makofi? Tunataka tucheze kama drum set, drum set. Hiyo ni drum set. Sisikio kick, sisikio kick. Wapi crash? Yeah! Nasikia pia mimi cha. Yeah. Ilikuwa na choir. Watu wa praise and worship kwanza kujipanga, wapi makofi? Praise and worship. Tunakingojea kipindi kipindi tumefika tukakunywa maji. Mate yakaniishia mdomoni lakini kujikaza kwa sababu kuna neema. Intercessory, intercessory. Haya, haya makofi wapi ya praise and worship? Inaitisha intercessory. Intercessory. Wapi intercessory tafadhali? Intercessory. Tunacheza kama intercessory. Tunapoanza kipindi cha pili mwisho kabisa tunataka tuongoze na discipleship. Wapi mambenda tamadhali atupatie style moja ya discipleship. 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 Pira unaanza pale kipindi cha pili unaanza na juu kabisa. Wakati wa mapumziko umeweza kufika mwisho. Na pia muziki kaweza kuisha na kukatika kabisa.